are reported to be on the rise, especially among flood victims residing in different IDP camps. The rise has created fear among locals, with community leaders calling on an immediate action to be taken to stem the rise. According to a human rights activist in the area, young girls as young as 10 years and below are being exposed to FGM practices in the community and end up being married off at a tender age. Addressing locals during an anti-FGM campaign, the activists say girls who have been exposed to FGM are suffering silently. The reality that youth, the elders believe that if the girl is not circumcised, we youth are not going to marry. We are willing to marry, and we are telling them to leave the girls as they are, as they were created by God. FGM is affecting them healthily, mentally, and physically. Niko hapa kwa jamii ambayo inafanya ukeketaji asilimia mia moja. 100%. Kweli ama urongo? Na sasa, nataka muangalie hii hali leo mmekuja. Watu wanaishi kwa hizi mahema. Uangalie maji wanaenda kuchukua wapi. Uangalie hospitali iko pande gani. Uangalie shule iko pande gani. Alafu mtoto leo amekeketwa. Na baba yake usiku anakuja kulala hapa. Hii mtoto anapeleka wapi? Bado hapa mnasikia kuna shida ya chakula. Mshahara manyeta hajapata lishe bora. Ndio hiyo kuna shida ugonjwa hiyo. Nini infection inaingia.